week that was calling itself Understanding the Seven Different Types of Offerings. What is the title of this? The seven levels of offerings. Sema levels. The many sema levels. Sema tuko sauti sema levels. Tulianza wiki jana kuhusu, unajua, I told you nikakwambia kwamba one of the most scary thing, kile kinastua watu chini ya jua. Wakristo wale ambao wameokoka, kitu kinawastua sana ni kitu ambacho kinaitwa offerings. Kinaitwa nini? Ukimention prayer, everybody is excited. Am I right? Ukitaja prayer, everybody is what? When you ukimention praise, people singing, everybody is happy. Bwana asifiwe sana. But when you mention the fasting that is called offerings, the enemy understands kwamba controversy, mateso ya mwanadamu imeletwa as a result ya kwamba people don't like what we call offering. Seven levels. Sema seven levels. The first, I say it in Genesis chapter number 4:4. In the book of Genesis 4:4. The first time that offering was mentioned by God. Bwana Yesu asifiwe sana. And even before Genesis 4:4, maandiko yanasema kwamba Adam and Eve walipoanguka from the presence of God, God had to take an animal. Mungu alichukua mnyama akachinja akawafunika. In other words, sadaka ya kwanza ilitolewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. So God was the first one who gave an offering. Bwana asifiwe sana. Jamani, ongea na mtu hapa. Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kutoa sadaka kufunika aibu. So offerings covers shame. Sema cover shame. Jamani, sema it covers shame. Sema it covers shame. Offering inafunika aibu. When you give a sacrifice, huwa inafunika aibu. Na ndio nimekwambia hakuna kitu adui anapigana nacho. Listen to this. The Bible says, Abel, let's go back to verse number 3, Moses. Look at this. What does the Bible say? In the process of what? Read it loudly. In the what? It brought what? Same an offering. It brought what? In what? In the process of? I say in the process of what? So every time, every what? Every time in the lifestyle of a man, any time when God wants to raise a man, the first test is in offering. Is it what? Mungu akitaka kukujaribu, akitaka kukuinua, Mungu akuinui. Mungu ainuaji watu kwa prayer only. Bwana asifiwe sana. Prayer brings comfort in the life of a man. Praise the Lord. Praise brings the presence of God. But sacrifice, that is an offering, it makes God himself appear where you are. Bwana asifiwe sana. Prayer, it gives you comfort. Yesu aliomba Gethsemane, maandiko yanasema kwamba and God sends angel to comfort him. To do what? God send what? Mungu alituma malaika wakamfariji akiwa naomba sana. Bwana asifiwe sana. When Daniel prayed and fasted, the Bible says God sent an angel to fight for him. Bwana asifiwe sana. But when Solomon gave sacrifice, an offering in the altar, what happened? God himself, he did what? I said God himself did what? He never sent an angel. When you pray, God sends an angel. You know what? When you praise, God is presence. He comes and dwells in your midst without any drama. But as we said,
But when you sacrifice, God himself walks in. That's what? Nobody try to eat the offering of God. Nobody can try. Bana shwe san. Ay, ongera bibi zuri. Hakuna mtu anaweza. Why? Why do you think mwanamuke anaweza beba choka akakata mwanamuke mwingine kwa sababu amesikia tu ameintrude kwa mke wake, yani mume wake. Because of the blood sacrifice of covenant by blood. Because a woman enters a covenant with a man. Do you know that? Uwe. Mwanamuke anaingia agano na mwanaume. Na mwanaume anaingia agano na ardhi. That's why Ndubi na Edward wanaweza kuwa mabratha wakikosana juu ya shamba. Unanielewa? Juu ya nini? Atachukua panga, atakatakata bratha yake na unaambiwa walikatana kwa sababu ya nini? I say, wanaume walikatana. Wewe, mama Christian, umesikia mahali wasichana, daughters wa mtu, waliwahi katana kwa sababu ya shamba huko, hapa bahati ati walikatana, sisters. Walikuwa wamepewa. Hata anakumbukaga kwamba, nini imesongeshwa kweli? Does a woman understand kwamba kuna boda ilisongeshwa? Anakumbuka? Si ana shughuli, ana agano nayo, sio shughuli brother. Hana agano na ardhi. Akona agano na mwanaume. Akona agano nani? That's why akisikia. Atatembea na njora ikiwa hapa. Nasikia wewe ndio unatembea na bwanangu. Urudie mara mbili. Nasikia wewe ndio unatembea na bwana yangu, nimekuonya. Angalia. Next time. How many women have even killed others because of men? Am I talking to somebody? Ni kweli? Naongea ukweli? Ni nini Yesu kinaweza kukasirisha sana? Hata blood sister yako umezaliwa naye. Usikie. Kwa nini usikue excited useme my sister, you know, it's okay. No problem. Sister yako unaweza mkatia hata kashamba karobo, si ni kweli? Msendu biweza kusema hivi. Sister yako Gladys, sister yako ule ulisaliwa naye ukiwa na kashamba ekambiri na anateseka hako na watoto, by virtue of your sister, utamwambia sister waje kuteseka mahali huko, njoni kukatia hapa, ujenge hapo, endelee na watoto wa na ikumi. Unanielewa? Lakini mshe mwambie nao, sister kuja nikugawie bwanangu, hakuna shida, uona kana yeye jioni next week na mimi nakaa na yeye next. Sister ambayo umezaa, mumezaliwa pamoja, inawezekana? Eh? Hata usikie kwa uvumi. Unaenda namuuliza wewe, ni nini hiyo ulikuwa unasimaili na bwanangu? Nimekuleta kwa hii nyumba usome ama usimaili na bwana? Ni kusimaili na hata hajamgusa. Unaniona nifanye nini? No matter how merciful you are, no matter what, does a woman share with them with another woman, a man? Why? Because of blood. What? I say by what? Si ati anataka. It is by. Anytime unasikia la mustiana nasikia. Hata. That's why. When a woman has a sema. Kwani umekosa nini? Nyumba ninalipa. Watoto nasomesha. Ukona gari. Anamuliza iyo yote nikona. Sitaki. Mupatia iyo. Lakini we come. Sinikwe. Waza kucheka. Kuna mwanamke anaweza sema kwamba kama umenipatia gari, umenipatia nyumba, umenipatia mimi sina shida, wewe unaweza? Anamwambia sio gari nataka na hiyo nyumba, wewe mpe hiyo vitu yote na nisijue, wewe come. Come ukae kwa nyu. Aliacha gari kwao, kitanda aliacha kwao, shamba aliacha kwao, and ajaingia agano na yeye. Ajaingia agano na nini? What makes a man fight? It is a covenant. Is what? Ndio ndirangu, ukiona wakale na wakikuyu wanapigana na shamba, ukiwaulizaga kwa nini wanapiganaga, hata wakuambiagi. It is nature. Because by covenant of blood. By covenant what? I say by what covenant what? In that process, when the blood touches the ground, that man starts what we call ownership. What? Ndio mkwe.
huyu anakuambia nilitoka Muranga miaka ya zamani na mimi nimekulia hapa na mnaniuliza nini? Yeye si at, unajua wewe kama una ufahamu alitairia hapo. Hapo ndiye aliingia agano na aliingia agano nayo. Na sio maandiko yanasema and God told if akasome your desire, your what? Shall be in a man, but a man shall live and eat from the ground. Is it controversial? Am I easy understanding? Unataka na wengine mwe switch off mnakaa kama mademons, you are switched off huko hivi unaangalia nini anasema. Na nikude kama una kitabu ile ya Jackson ya kuandika tutakosana. Imaneno. That's why any time that God want to raise a man, he raises, number one, he raises you through an offering. Through what? I said through what? When God wanted to raise Abraham, he said, Abraham, give me your son and your only son. Genesis chapter number 22, verse number 15, 16. But verse number 21, it says, and God tested Abraham. God does what? Please. God did what? He tested Abraham. And he said, Abraham, I want you to sacrifice. The first question God said, and the Bible says, let's start from number one. What is this? Let's go to verse number one. What does the Bible say? Now it came to do what? Please read it loudly. God, it came to do what? Uh-huh. After these things, after what? Uh-huh. What the Bible says? And God did what? Every time you want to be promoted, you have to go through a test. Aya. Wale wanafanya kazi za serikali na jumuiya dunia. When you want, Mzendubi, you have been in a civil service for a very long time. When you go to ask for a job, what they do is an interview, which we call is a test. Yeah? Yes. They carry and what? To test whether you have the ability. You have what? I say you have what? Oh, please, talk to me. Si wewe Douglas umejaa kwa interview mara nyingi. Kwani? They want to test, number one, your ability. You are what? And the Bible says, and the teachings, and the God tested. God did what? Every time that God wants to raise you, he gives you a test. He gives you what? I say, give you what? I say, give you what? He gave a test. And the Bible says, and Abraham was tested by God. And what did God say? Please, can you read it loudly? And God tested Abraham. And let's read the last verse. He said, that's it. God called Abraham. Abraham, where are you? He said, here I am. Here what? You don't know what I said, Baba Nico. Niko kwako, nitumie vile uwezavyo. Lakini Mungu akianza kukutumia, unatumika kweli? Kuitika ni rahisi. Bwana asiwe sana. Kuitika ni nini? Aya, let's go to the next second verse. What does it say? God saying, unasikia? And the God is so jealous to an extent ya kwamba anamuambia, now take your son and you are. Was Isaac the only son of Abraham? Nauliza, Isaac alikuwa mtoto wa Abraham peke yake? Ishmael was there. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to this. Let's go. Read it. Henry? The Bible says, whom you love, whom you do what? Msikize mvua tu. The rain is a blessing. Maandiko nasema, Mungu akamwambia, nichukua ule unapenda. Ule unafanya nini? Mungu akijaribu kuinua mtu, God does not raise men because you are beautiful. God does not raise people because you are handsome. God does not raise you because you come from a certain community. God raises a man because of an offering. I say God raises a man because of an offering. And the price you pay, it is what you receive. I repeat in a second time. I say, the price that you pay. The price you do what? I say, the price you do what?
I said the price you do what? You pay. The price that you pay, it is what you receive. It's what you what? You cannot receive what you are praying. And that's why only thieves, only what? Ni waishi peke yake, ndio wanachukua vitu awachalipia gharama. Na lakini, na wao wapatie muda. Wakipatikana kona mbaya. Sema kona mbaya. Wakipatikana? Mwizi, ndio anachukua kitu hajalipia gharama. Lakini, he does it at the risk of his life. Akipatikana. Akipatikana. Now, levels of offering. Tell your neighbor, levels of offering. Mwambie levels of offering. Number one, tulisema ni gani? Shout it. Usianze kulala mfikirie mko nyumbani. Unajua mvua peke yake ndio ikinyeshanga watu wanasikia smart. Awasimigie kelele, wanasikia smart wanaamua kulala. Sema kwa sauti. Number one is what? Please, number one is what? Now, let me tell you, and I'm only there. Niko kwale kwa tithe. Sitoki kwa tithe. Sijatoka hapo. I have not moved from a tithe. If you are not a tither, kama wewe sio tither, autoi tithe, trust me, please don't even try asking even a single promotion before God. Usiulize. Tafadhali, wewe ni mwizi. Maana na mwizi akipatikana bana siweza hani. Mwizi akipatikana jare huwa analipa 7% 7 times 7 times of what he has stolen. When a thief is catched, a thief is what? I say, when a thief is done what? Mwizi akishikwa akifanya nini? Nasema, mwizi akifanya nini? Mwizi akipatikana, kuna watu, wacha nikwambie, kuna watu wamepenya nirangu, wakaingia katika, wakapata kitu ambacho ni sawa. Mungu amewangoja, warepent, wamurudie, waanze kutoa their normal tithe. Na wakaiona ni kama kawaida. Tithe ni mbaya kiwango ya kwamba, if you try to eat it, you tell God you are equal. You are what? I said you are what? Msendubi unajua kule tumezaliwa. Kuku ikichinjwa. Sema kuku. Sema kuku. Hata kama wewe si mjaluo. Yani mbaluya, sorry. Sema kuku. Kuku ikichinjwa. Kuna sehemu mbili mama Christian. Hata kama wewe ndio mpishi. You touch not. You do what? Mimi sijui ndio langu kule kwenu central. Lakini kuanzia kwa kinawa kwenye umezaliwa, kuna mahali mbili. Ikiguzwa, mama kwa hiyo nyumba hawezi kupokea amani. Nimesema uongo Julius? Nauliza, nimesema uongo? Kuna sehemu mbili kwa kuku ukiguza kwa wewe. Ni wadada wako kwenu naonaga washtukagi. Because they are not been raised from the roots of understanding what is really. Mugongo na nini? Inaitwa nini? Firigisi? Inaitwa firigisi? Gizzard, ndio firigisi? Ndio firigisi? Hizo vitu mbili, you touch them, you touch mzee wa nyumba. We mweke hapa kama ushahidi. Unanielewa? That's why kule kwetu mugongo wazeni wajanja wako na njaro. Kuku ikichinjwa, si ndio Judas? Hii mugongo inaanza kutolewa kutoka hapa juu. Unaona kwa hii shingo inatolewa mpaka hapa chini. And you know hiyo ni kuku nusu. Hapa niache. Ah mzendube please, usicheke tu niache hapa kwa mata. Edward anasema kweli. Mugongo inaanzia wapi babangu?
inaanzia hapa mpaka kale kadude kale kanaonekana kale kakichwa hivi kanaonekana, hiyo ndio ushahidi, hiyo ilikuwa kuku na iko hapa. Inaanziaga hapo, inateremkaga mpaka huko chini, hapa ndio inatolewaga. Sasa huye si ndio Andrew, inatolewa kando, inaanza sasa. Hizi zingine you can distribute them as you can. Na ikiwa hapo, hata watoto wakiwa kwa hiyo nyumba, hata wagawane miguu, hata wagawane kichwa, inasemekana mgongo ni ya nani? Ai, mgongo ya nini? Mimi nafikiri naona nadarudi kwa hiyo. Mimi natafutaga, natafutaga nini? Natafutaga ile vitu iko na nyama nyama, yani upande hii. Brother, mgongo, mgongo mzima, sio ni kukunusu. Unaanza kuchikotolea kwanza kando, si kweli? Ni wazee. Tena mama akishafika miaka kama hiyo, akina mama Lilia ni wamezaa wachukuu, they are not supposed to touch kuku. Hiyo ni kifaranga ya watoto. Nimesema uongo mama Lilia? Mama Gladys, nimesema uongo? Ukishazaa wachukuu na umezaa, do you touch? Waza kuniambia pati ni mambo ya, mimi nakuuliza mambo ya kabila yenu ya serious. Ukijazaa wachukuu, yani wazukuu wamezaliwa sasa. Na nini? Mama nakulaga kuku na mayai. Aguzi is that's inatoka untouchable. You mama hawezi guza Jared. Sasa hata ukienda town na umepiga kuku, una wasiwasi ati mama atamaliza. Wewe unajua kama mama amepata wachukuu huko home and dry. Unajua ukirudi ndangu utapata ikiwa intact. Now, listen to this. A tithe, tell your neighbor tithe. Please talk to him, tell me a tithe. Mwambie tithe. Kama hutoi fungu na kile chochote ulicho nacho, God will come in and blow it. Blow what? Na kublow kwa Mungu anakupeaga, God huwa anakupa grace ndirangu. Alafu unaona kama umeendelea, unaona ni kama iko sawa. Hata kama ni promotion, hata kama ni increase ya biashara, hata kama ni kitu amekupatia, anakungoja kwanza. And God is gracious. Is what? Ukimprovoke. Unajua kuna mtu anatoa tithe, anatoa tithe, anatoa tithe. Akifika mahali anaona, na hii tithe natoaga, inakaga na kazi gani? Na ninaona kama niko sawa. Ana withdraw, anaanza kuwa ujanja. Ana withdraw, anasema mimi naweza toa kwa miradi, naweza toa kwa vitu zingine, but I will not give a tithe. A tithe ndirangu huwa ndio inakutie to the promises of God. I repeat my statement again. A tithe, sema tithe. Sema tithe. Tithe ndio huwa inakushikamanisha na agano na ahadi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa wakora, sema wakora. Ai, kama utoagi tithe, wewe ni mkora, wewe ni mwizi, wewe ni jambazi, wewe ni gangster. Kama ni mama na utoi tithe, you are a gangster. You are a, yani hata mwenye anakaa na wewe anakaa chicho, anakaa kama pusi. Hiyo lazima awe macho saa zote. Unajua pusi ikiwa imelala sana huwa ndio imefungua macho kwa bidii. Unajua hivyo? Ndio ikusikie, otherwise utaiua. Because pusi najua inatafuta kuwawa, na kuwawa kwa pusi ni ngumu. Unajua hivyo? Unajua ni kwa nini ndangu pusi inafunguaga macho wakati imelala kwa bidii? Wakati pusi imelala fofofo huwa ndio imefungua macho iko hivi. Sasa hiyo ndio iko usingizi. Wakati ina imeamuka pusi uonage macho yake. Do you know that? Usharia razibu baimara. Unaga hiyo kopi. Wewe umeiputa, umeipata mahali pusi zina met. Have you ever met them one day even by coincident? Hata kwa bahati mbaya umeikupata mahali pusi zina met. Umeikukuta tangu uzaliwe. Siko na siri, ndio una bahati kiasi. Sina siri kubwa, uwezi kuta pusi zikimeti. Hata kinyesi yao inajua vile inafanyaga bidii. So what happens? The devil huwa anakute
kupeleka anakuonesha kwanza dharau Mungu. When you don't. Now let's go to Malachi chapter number 3. Malachi chapter number 3. Verse number 8, the most hated scripture. The most hated what? I said the most hated and what? Ila andiko limedharauliwa sana. Malachi chapter number 3. Anza kusoma verse number 6, please. Put it there very quickly, Moses. What the Bible says, can you read loudly? 1, 2, let's go. The Bible says God does not change. Does not what? I said does not do what? And then the next verse, number 7. You have gone away. You have gone what? Away. You have gone away. Yani umeondoka mbali from the ordinances. And then number, continue reading. Let's imagine. Wachia tuanzi hapo. Maandiko inasema, ebu tusome Kiswahili Kilofas. Inasema, nirudieni na mimi nafanya nini? I say nafanya nini? Nikitaka kuambia mzee Ndubi kitu. Niambia Ndubi, nataka kuongea na wewe. What will happen? Atasimama, si ni kweli? Jamani si asimama. Lakini nikimuongelesha hivi, aende speed, aende kabisa. Even if I talk, will he listen? Nasema, will he listen? So if you are not a tighter, no matter how you pray, how you fast, how you can make somersault, alafu shetani amedanganya kwamba unaweza chiombea, unaweza fanya nini? A tighter, number one, makes God to stop. God to do what? I say God to do what? When you have a tight, you return to God. You do what? I say you do what? And God does what? And God do what? Unamurudia Mungu na Mungu anafanya nini? Na ukimurudia Mungu na akikurudia, munaweza kuongea. Sini kweli? Munaweza fanya nini? I say, munaweza fanya nini? Mutu mwenye na, mutu anatoka, somebody walks away from you, ndirangu. Can you talk to him? Nitataka kuambia ndirangu, nataka kuongea na wewe. Alafu, baada ya kuongea na wewe, umekwenda kabisa. Sini kweli? Hata wakati umekosana na mtu, si unampigia simu unamwambia, "Hello? Gerard? Shurudi bwana tuonge." Hata wakati umeenda kununua vitu wewe ndio unafanya biashara kimu. Siku na wakati unaenda kununua kitu unaambia huyo mtu, "Sitaki." Anasema, "Rudi tufanye nini?" I say, "Rudi fanye nini?" I say, "Rudi tufanye nini?" Unamwambia, "Rudi tuonge." Akisimama muonge. Then you can be able to negotiate. To do what? The same verse. The same verse. And even I say, return to me. Soma kwa Kiswahili Kilofas. Return what? To me. I say, return what? Hebu soma kwa Kiswahili kwa sauti. Mstari wa saba inasema, tokea siku za baba zenu, mmekeuka upande. Hey, mmefanya nini? Mkeuka upande. I say, mmefanya nini? Hata kuna kipindi wa ubiri. Unajua ndio sababu watu wanakuwa konde. Unaona mhubiri anaenda kuanza kuombea mtu. Na huu mtu mwenye anaombewa ni mkora, ni muuni, ni mwizi. Sasa mhubiri imagine anasukuma Mungu. Baba ninakuomba, bariki huyu, mkumbuke huyu. Baba kumbuka dhabihu zake. And yet God, this man is bleeding a case of a thief. A case of what? Do you know a lawyer can plead your case hata kama wewe ni madara na uondoke, si ndio? Jamani si ndio? Wakili anaweza kubleed kesi yako akakutoa. Akafanya nini? Lakini polisi walijua uliua na uli. Si you are ever on the ladder ya polisi. Jehova. Si uko katika mikono ya polisi tena. Wanakupatia nafasi wanasema kwamba kama usipo change, kama koti imekuachilia, sisi hatufanya nini? I say hatufanya nini? Ukipatikana mahali babaya one sasa, maana umezoea unajua kwamba unaweza enda ukaonga koti ikakuacha, si kweli? Na wakikupata ndirangu unajua unafanyaga nini? Wanakusafisha, unakuwa historia, unakuwa nini? Please, if you are not a tither, you are a wanted criminal. Tell your neighbor, are you a tither?
mutingize hivi muulize, are you a tither? Tingiza mtu tu, tingiza mzendubi, amusha mzendubi, mwambie, are you a tither? Mukiza mmekaa comfortable ndio sababu na dose du. Usimama hivi upright. Muulize, are you a tither? Mwambie hivi, you are not. You are a wanted criminal. Please don't enjoy the freedom you have today. Mwambie, what are two freedom you are enjoying today? Angels are on rampage looking for criminals. You must have escaped somewhere, but you cannot escape forever. Any time that you don't tithe, already ume declare war with heaven. You are declaring what? Mungu mwenyewe alisema, akasema you tithe. You know, problem, let me tell you the truth, Edward. Hata kama ume escape, umepata opportunity, ndubi, uamke leo upate opportunity. Umepata opportunity, unafikiria hiyo opportunity uko nayo, and because hata binisi potoa. Jema moja alisema, mzee moja, sija mzao, anaitwa Karanja. I will never forget him. Huyu mzee alisema vizuri, akasema aje, kwani nikitoa hiyo tithe, kwani Mungu alikuwa na mimi kwa shamba, tunalima na yeye? As we are talking today, huyo mwingine, mguu ilikatwa ilikuwa, amewekewa sijui na mguu artificial. Saa hii ndio niliambiwa juzi ati ameokoka, sasa ni amfuata, alikuwa mkatholiki sana. Na unajua Katholiki inafundisha watu ujinga extra. Ujinga extra ya matongoro. Unajua hii matongoro? Jameni. Torendugu, torarara, ulichona chowewe, parara kuwa, paka mtu, a rich man. What you cannot give to God, don't give to man. And what you cannot give to your, especially what I cannot give to my wife, I don't need to give to God. I repeat my statement, Kim, what you cannot give your wife today, kama uwezi pea bibi yako sumuni, aenda atengeneze hiyo nywele, anatengeneze hiyo makonge ameweka kwa kichwa. Don't try to give God what you cannot give to the one that you know. I repeat my statement again, whether you like it or you don't like it, what you can, kile uwezi Douglas kupatia bibi yako angare, wacha kabisa, don't stand. You can, kwa mfano wale wanaume wako hapa, wanaume ninajua ndio vibwenge bwenge, wakati unapenda mwanamke unafanya mazoezi, ukiona mwanamume amebeba bunduki anaenda kwa banki kuiba, ujue kuna pressure amepewa, ameona mtu mzuri. Daudi alisema, Biblia inasema, when David was told that if you get the daughter of Saul, ukipata binti wa Sauli, akaambiwa kwamba Saul amesema, if you want to get the daughter, Bwana sio sana, go and get me 100 foreskins. Yani uchukue wanaume kama ndirangu hivi, uchukue kama ndubi hivi, mzee ndubi, uchukue ndubi hivi, wazee kama hawa, simama hivi kidogo mzee, hivi relax hivi, uchukue mzee kama huyu, 100 of this kind of old men, na unajua wafilisti wako wana tairi, uwachukue uwapate mzee mtu, na ukupata mtu sehemu yake asiri ati ndio ukate. Jared, you have a cross, you have cross line C, si kweli? Excuse me, if you cross, if you want a man to hit you, hata kama hajawahi kukugonga dunia, hata kama bwana wako hajawahi kukugonga, try ati unataka kuumiza his private part, what the man will do? Asante mzee ndubi, mzee akaba, hata kama ni kiwete, hata kama nini. Daudi akaambiwa, we want 100 foreskin, hili ni ukue, ukue son in law ama uchukue binti wa Saul. Akasema, that one, give me time. The Bible says he called his friend, the man was risking, was what? He paid the price. He paid what? When he was when he raised sana kupata wa Filisti kwa barabara na kuwakata na kuwakata. The Bible says David, instead of giving 100, he gave how many? 200. A bigger sacrifice, my friend. What you love, what you do, what? God told Abraham that, give me your son and your what? And the what? What is 10% mzendubi against your life? Hii jua. Ebu, nani ametumiwa bili ya Sons and Lighting Company Heaven Passe? Address ya mbinguni. Nani ya? Umetumiwa bili? Umepewa bili? Na oxygen?
Watu wakiekewa oxygen, wewe nani Gerard? Umeenda hospitali? Umeona watu wamekewa oxygen? Kwa hapa. Ukiekewa oxygen, hata bili ya oxygen ya hospitali, mtu akiekewa oxygen, how much does he pay? Na masaa tulienda mzee alipowekwa pale chini medi tulikuwa tunaambiwa hii inaitwa nini? Hii ICU. Hiyo akiwekwa kwa hiyo ICU machine every 1 hour. 1 hour ni 12,000 elfu kumi na mbili mzee. Hapa medi 1 hour ukiwekwa kwa hiyo machine ya oxygen. Life supporting machine every 1 hour 12,000. You can imagine how expensive the oxygen of men is. My sister, Mama Christian, bili ya oxygen ulipata nini mwisho? Yenye ukitoka hapa mwisho kazi hicho unafanya. Hata kama una kitu ya kukula, hapo. Who has paid? Nani alilipa latest? Who has paid the oxygen latest? Nasema nani amelipa oxygen latest? I'm asking a question. Who has paid the oxygen latest? Maliko nasema, return to me. Do what? I said, do what? I said, do what? I said, do what? These guys were very good. Ebu soma kwa najini? Ebu soma hapa? Arabu usikiza ujeuri. Please read this one loudly. 1, 2, let's go. Unasikia vile Mungu anauliza, in what? I say in what? Then the next verse, number 8. The question, ask that question. 1, 2, let's go. Hawa watu walikuwa watu wabaya sana. Walipenda maswali. Walipenda nini? Mwanadamu anaweza muibia Mungu? Si kumuibia. Anaweza mnyanganya Mungu. Wanasema, wanajibu, wanasema, tumekunyanganya namna gani? Listen to this. God says number one. Number one is what? And God is specific in what? I say in what? And number two is what? So, there's different offering. Now, hapo kwa offering ndio kuna kisungumkuti. Tithe. If you are not a tither, you are a thief. The word tithe, remove that one, T-H-I. Unanielewa? Ongeza E-F. You become what? If you don't give tithe, you are what? I say you are what? And where does the thief belongs? Thank you. In prison. Now, that's where you start getting in prison. Financial imprisonment, sickness imprisonment, frustration and depression imprisonment. You may be walking, but you are in prison. You are what? I say you are where? Who go prison? Financial imprisonment. In other words, ujawai toka kwa 50. You can afford, unaweza ingia hapa Macumat, unaweza nakubat. I'm a Walmart. I'm going here. You buy your chips. When I was selling my son, I can't buy anything that I cannot. I cannot give anything that I cannot give God. I'm going to give you another part of the message. I'm going to give you another part. You try. Jaribu tu kidogo uone. Ndio wakati niko nafanya biashara zangu za kuuza tu vitambara na tu vitu. Nilikuwa nafanya biashara. Every material, because nilikuwa napata 1,500 na ninainunua hiyo material 420, 510. Nilikuwa nakataga 3 meters. Nikipata faida every Sunday. Niliweka agano na Mungu nikamwambia, God, I don't even wait. I don't even count. I don't even ask. I give even before I am asked. Mzendubi, mimi nilianza mapema sana, zamani sana, mambo ya tithe. Hakuna mtu unijaribu kunifundisha. Mimi nilikuwa mkatholiki, lakini mkatholiki yako na tofauti. Wakatholiki unajua ndio wako na kuanga hivi, wako hivi. Maana waliambiwa tabia mbaya, wanajengewa mpaka kanisa free. Now, a tithe ties you with the promises of God. I say it ties you with the promises of God. You have no capacity to ask God. Now, let's go.
Next verse. If you don't tithe, what happens to you? Please, read it loudly. If you are not a tither, what will happen to you? Read it loudly. Because you have done what? What is a curse? Let me stop there. A curse is a spiritual punishment that is manifested in the physical life. You shall eat, but you'll never be full. You shall never be what? You shall put on the clothes. Unaweza vaa nguo, lakini huwezi kuwa na joto. Bwana asifiwe sana. When you take a tithe and buy a cloth, unanunua nguo, Edward, unaonekana kama umevaa gunia. Nobody will tell. Kwa mfano ni wanawake. Hata bibi yangu kama huyo avae pesa ya tithe, asitoe tithe, avae hivi. Akivaa, anasimama hivi ndio angoje watu wamwambie, "Hey sister, you look nice." Hey. Wanakwambia, "Ah, na hii haikutoshi vizuri. Hata hii ni." Na unajua wanawake wanakuwa disguise ama atengeneza nywele makonge kama hii. Sasa ndio watu wanasema, "Eh, nywele ni smart." Sasa inasema, hii makonge hata walikuchoma hapa. Na unajua mwanamke ukishamwambia hivyo na alikuwa na ngoja umwambie ako smart, anaishaga nguvu ama? Ama ni adults? Si anaishaga nguvu. Baba Christian, nikwambie hiyo makonge umevaa kwa jana. Sasa nini umevaa hivyo makonge umevaa kwa hivyo? Si unaishaga nguvu unasema, "Sasa." Nilikuwa nafikiri, lakini nikwambie, "Sister, you look nice." Oh. Hata earrings zikiwa za two bob, nikwambie, "Ay." Hizi ni powerful. Hii hata umenunua wapi? Paka damu inaanza kwenda juu. Yaani unajiona kama umevaa kitu ya nini? I say kitu ya nini? Kuna siku nilikuwa nimevaa suti yangu suma hali hivi, jamaa kaniambia, "Suti yenye nilinunua kwa wa Somalia 1800. Ai! Akaniambia, "Ay, Lawrence, squeeze bwana, umeenda juu." Kwanza kuna koti nilinunua ndubi pale Mudhurwa 750. Alafu aposo mzili tukawa tunahappen, tumeenda na ye mkutano, ilikuwa bulubulu tu. Ukweli, 750 shillings. Yake, hapa A&M Bank, ukienda hapa A&M Bank, Kenyatta Avenue, kuna duka iko hapa chini. Iyo koti, yake ni 56,000. So jamaa atujui, akaingia kwa ofisi yake. Akaanza kuangalia, asema, na wewe Lawrence kwizu unavaa koti kama za wakubwa. Sinafanana. Nikasema, "Jehovah nisi." 750, sitasahau brother. Koti ya 56,000. Maana nilikuweko ikinunuliwa, si ati niliambiwa, I was there ikinunuliwa. Inaitoka hiyo kaduka nimeona imekuja hapa, inaitwa sijui nini, inaitwa Minimax, inaitwa something Max. Kuna duka imekuja hapa Nakbat ambayo iko na hiyo brand Nairobi, very shati. Kuna shati yesterday niuzia hapa, tulikuwa hapa karibu hapa kwa mlango, Adao. Ulipewa free ama ulinunua? Wewe niambie. Kwa serious. Hiyo shati ndugu yangu, tukaenda hiyo Maniacs, actually inaitwa si Maniacs. Hapa Nakumat. Hiyo shati hapa nini? Hapa hiyo Maniacs. Na siku nilikuwa nimevaa, nimekuta long yangu ya yellow, ya gray, niko tu juu. Nilikuwa nakuja kwa ibada. Nimejifungiria niko serious na smart. Alafu jamaa mmoja akasema, "Lawrence." Na nilikuwa nimeenda hapo tu kununua credit ya so 50 ama so. Ananiambia, "Lawrence, si unaona hii shati ndio hapa hivi. Ununua hapa hivi." Unajua nazika hizo anyway. In fact unasema ukweli ama ni uongo? Umeacha mtu hapo katikati. Hakuna mtu anakutafuta dhambi. Akaangalia hiyo shati akaniambia, "Bwana, angalia shati bwana, this shirt is very expensive." Nikatikiza kichwa hivi, "Yes." Mimi nina afford shati ya 5,000 ama 7,500. Mimi bado saa hii sijafika hapo, si ati iko baya. Sijafika hapo, mahitaji iko hapa ni mingi. Lakini shati inaweza kuwa ya mitumba, mtu anaiangalia hivi anasema, "I say, mahali unaishi dunia hii watu hawakai." Let me tell you, if you avoid eating the tithe, God will make you beautiful. I say God will make you beautiful. I say God will make you beautiful. I say you are not a robber. Robbers, they have no life. Unajua robbers, they only live in three areas: malaya na ulevi. Haya, kirudia hiyo statement nimesema. Robbers mzendubi, waizi wale wa bunduki, the only place they enjoy
pesa hiyo ni wapi? Kwa malaya na kwa ba. Ama ni ya? Jamani. Nimesema mzendubi uonga mazima kweli. Robas nani nirangu. Where do they enjoy their money? Sini kwa malaya na kwa pombe. Sini kweli? Na kwa sigara. Wakiingia kwa ba wanasema hiyo ba ifanye nini? Hiyo ndio. Na wao. Wale mnakula na wao. Polisi wale wamewamark. Ukipatikana in the company of robbers mwana, hata wewe before you raise your head, already is disconnected with your head. I pray that God shall not keep you in the midst of robbers. I say may God rescue your life from the midst of the robbers in the name of Jesus Christ. I say may God rescue you from the robbers in the name of Jesus. Anasema you are cursed with what? I say you are cursed with what? That's why unaonaga kuna watu wanajaribu biashara aina. Yani they have tried all manner of business. You know tithing kitu kinachukishaga watu mpaka mtu anasikia kama pasta ni wazimu. When you mention a tithe, you touch the nerve system because the devil knows that's where you have already proven your faithfulness. Ni kweli? That's why maandiko yanasema kwamba your firstborn sons and your first animal, your first gift, all of them give them to the altar. Do what? And for your sons, you can redeem them with a sacrifice. With what? Lakini shetani anajua kwamba when you don't pay your tithe, na ukichezea Mungu shere, umepata 1,000. Alafu unakuja hapa unajifanya na 50 bob umesimama hivi. Dirangu. Na useme ni tithe. Don't write a tithe. Write an offering. Write what? I say write what? Good measure, shaken together, running. Yeah, press. Yani ukipeana. That's why. Wewe uliza ni kwa nini matongoro aziishi kwa nyumba yako. Kila saa hata ukitaka kununua sukuma ni matongoro tu zinatafutwaga. Kwa nini? Because you give matongoro kwa church. God gives down, shaken together, running. I say running. You hate. Now, listen to this. The Bible says you are cursed with what? I say you are cursed with what? I say you are cursed with? Now, this is the Bible says you have robbed me the whole nation. The whole what? I say the whole what? Bring a tithe in the house of the Lord. Now, let me go to the last point. About tumalizie tuende. Now, the second level of an offering. Tell your neighbor, thanksgiving. Munongonezea tu pole pole hivi. Tithe tumeweka hivyo. If anything that you want, if you kama uko hapa na hujaitoa tithe, by the way, today I'll pray for you. Mungu akuhurumie, Mungu akusamee ndiye akufungulie njia. Nini waweru? Ukikataa kutoa tithe, mifereji huwa ina rot, unajua hivyo? Na ikianza kutoa, wakati ule inaanza kutoa maji, inaanza kutoa maji iko na kutu. Iko na nini? Ai, iko na nini? Ukisikia mtu mwambie thanksgiving. Mwambie mwenzako thanksgiving. That is another third level of offering. Nimeruka first fruit. Nasema thanksgiving. Kwa hivyo ndio tunafanya thanksgiving. Thanksgiving. In the book of Luke chapter number 17. Let's start reading verse number 11. Please, Luke. Thanksgiving, hiyo ndio kitu mbaya zaidi, Gerard. Hakuna watu ambayo ni ungrateful. Siku moja nilikuwa nasema hivi kama mfano na nisema ni ukweli. Jere, wewe ni mwanaume kama mimi. Ndio. Wakati bibi yako amepika mukimu kwa bidii, amesweat, amepika. Na sasa hiyo uko mezani labda unaona TV ya Frozenema, mnakimbizana na remote. Ikikuja kwa meza imeletwa na kachumbari kiasi. Kanyama kamepitia hapo kando kiplan. Na mtu amespend kama how many hours? How many hours do women spend? How many hours do you spend in kitchen, my sister? Kamukimuka tokee. Wacha ugali ya fasta na mayai. Gani? How many hours? 3 hours. Kitambo chemuje getheri, uchemuje viazi, ukime, ufanye nini? Sili kweli? Ukarange. Lakini mukulaji, ako pale tu anazunguka hivi kama ibilisi. Na siku zote ukikima hiyo
Ujaongeza chumvi imefika kiwango. Imekuwa levu iko sawa. Unaona mtu anamwa. Leta maji ya kunywa. Tena unaamuka saa zile unaacha kwa meza, unakimbia unachukua maji ya nini? Leta maji ya kuosha mkono.